Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM limemtaka Rais William Ruto kushughulikia masuala yaliyoibuliwa na vijana wakati wa maandamano kushinikiza uongozi bora humu nchini. Mwenyekiti wa baraza hilo Hassan Olenado amesema kuwa vijana waliibua masuala muhimu yanayohitaji kushughulikiwa haraka iwezekanavyo na kuwataka wanasiasa kukoma kutumia maandamano ya vijana kujinufaisha kisiasa. Olenado amewataka vijana kusitisha maandamano na kukubali mazungumzo ya kitaifa ili kutafuta suluhu ya kudumu. Sisi tumeunga mkono vijana wetu kwa yale ambayo mambo ambayo yamezungumza juu yao. Na sisi kama SUPKEM tumesema kwamba ili mambo kama haya iweze kufanyiwa kazi ni muhimu ipatikane mazungumzo, kama vile katiba yetu inaturuhusu kwamba lazima ipatikane njia maalum ya watu kuweza kupeleka mbele mazungumzo kama haya. Lakini pia haiwezekani watu kuzungumza bila kuangalia yale maumivu ama upotevu maisha ambayo watu wameweza kupoteza maisha zao, na tunasema kwamba wale ambao walihusika watakikana wapatikane na sheria ichukue mkondo wake.